vikundi ambazo zimetengenezwa Kenya inakaribia 100,000 groups. Pia kuwa katika kikundi sio lazima ujulikane na mtu yeyote. Lazima wewe na watu yako, kama ni watu 10, kama ni watu 20, mnaungana kwa kikundi. Na tumesema hiyo kikundi tutawapatia kati ya shilingi 20,000 na shilingi 200,000. Na hiyo pesa haihitaji logbook, haihitaji title deed, haihitaji ujulikane wewe ni nani. Ile mtandao itashughulikia kujua wewe ni kiwango ya aina gani. Tumehakikisha ya kwamba everybody's credit rating can be achieved without pushing people to corners where they have to look for collateral. We are changing the collateral mechanism in Kenya so that it is dependent on everybody's creditworthiness, on everybody's behavior. Kama wewe ni mtu mungwana, ambaye ukikopa pesa unalipa, kesho ukikopa unakubaliwa kukopa mara mbili, kesho kutwa unakopa mara tatu na unasonga. Mimi nataka niwapongeze wa Kenya. Kufikia sasa, kwa muda wa miezi chache, maybe 7 months, wa Kenya wamechukua pesa kutoka Hustler Fund, shilingi bilioni 31. Nini mnaelewa? Watu milioni 7,100,000 kila siku wanakopa kwa Hustler Fund na kulipa. Wanakopa, wanalipa. Wanakopa, wanaendesha biashara yao. Huko ndio mimi nataka tuelekee.